Tazamaji, baada ya naibu rais kuweza kumtangaza Rigathi Gachagua kama mgombea mwenza, baadaye masaa machache kwenye mtandao rasmi wake Kithure Kindiki ambaye ni seneta wa Tharaka Nithi ameweza kuposti na kusema kwamba I am eternally grateful to all those who supported and voted for me to be nominated the UDA and Kenya Kwanza deputy presidential candidate in the election scheduled for 9th August 2022 following the decision taken by my party and the coalition regarding the matter early today. I will make my official statement in public tomorrow, 16th May 2020. God bless Kenya and thank you. And of course, straight out kutoka kukurasa wake rasmi Kithure Kindiki ambaye ni seneta wa Tharaka Nithi, mojepo kati ya wale ambao walikuwa natazamiwa zaidi kuja kuteuliwa ama kutangazwa kama mgombea mwenza na naibu rais. Lakini unafahamu kwamba nafasi hiyo imeweza kuenda kwake Rigathi Gachagua. Hivyo basi ameweza kuahidi wafuasi wake kwamba atakuwa na wahutubia hapo kesho tarehe 16. Unafahamu kwamba kesho ndio siku ambayo tume isiyokuwa na mipaka ya IEBC. And of course, hapo kesho wanafahamu kwamba ama waliweza kusema kwamba itakuwa mwisho wa kumwakilisha mgombea mwenza na ule muungano wa Azimio la Umoja utakuwa unawasilisha hapo kesho, ambapo pia tunakuja kumsikiza pia Kithure Kindiki ameweza kusema kwamba atakuwa anakuja kuzungumza. Of course, hii ni TLD Media, tuendelea kukupasha zaidi kile ambacho kinajiri, na kisha kwamba una subscribe kwenye TLD ili ukuje kupata habari. Unahisi ni kipi ambacho atakacho kuja kukisema? Hilo yote ni 9:10 ni kwamba tutakuja kungoja tusikize Kithure Kindiki atakuwa anakuja kuzungumza nini. Hii ni TLG Media tokea jijini Nairobi. Endelea kusubscribe. Jina langu ni Omache. Tupatane kwenye taarifa zijazo.